Nilikwambiaje? Mbafu. Nilikwambiaje mtaki? Ndio. मुझे सताओ क्या कशकता नस्कुतुर अकिया सजिबाहिया kadar kani mushda hapti naskuturu mikia sajikia jaibunati mafkaro muchi kar haskatu naskutur hukia meri zindagi kitini har kaskuturi mukia sajibahia jaibunati mafkaro habtiskia sanjibahera likushum kate naskutur hapkera likahai rahur peker naskutur hukia meri satau katina rokia habtiskia muji bai satau Mapenzi ni yako siri usitomana nyandani ukiweka Rahma, nyaje? Poa. Kama kawaida. Kama kawa. Umekuwa adimu sana yani, napita kwenu pale sikuoni rafiki yangu. Na mimi nipo hata sijina mahali. Nitaenda wapi sasa? Na mwelekeo basi. Vitu vyangu sasa, mtoto white nini? Wewe na ushaanza. Usini vinaelewa je vimeundwa mke wa mtu huyu. Acha masala bwana Rahma. Niambie. Anakaa wapi? Mke wa mtu lakini. Mimi nitakutafuta. Alafu tutajenga vizuri. Haya poa. Poa basi, zingatia basi. Hamna shida. Umetoka? Nenda kumsindikiza Rahma. Umetoka kumsindikiza Rahma? Kuna simu alienda kupeleka mzigo wake huko akaniomba nimsindikize. Sasa unatoka tu bila ruhusa yoyote. Kweli? Kibuna? Nisamee mume wangu. Aliniomba tu nimsindikize na akaniambia tutachelewa kurudi. Sikutegemea kama tutachelewa kurudi. Naomba unisamee. Mimi natoka kazini narudi hakuna mtu. Kama ningekuwa na dharura, nahitaji kitu ndani labda, ingekuwaje? Sawa. Chukua. Nisamee mume wangu, haitajirudia tena. Sijasema kwamba labda mimi nimechukia, lakini ungenipa taarifa. Sawa. Chukua, kuna mboga hapo. Nenda kwa kutengeneza. Sawa mama.
Unajua mimi nipo serious sana kwa swala siku ile. Yule mtoto mimi nimemuelewa kinoma yani. Yaani vitu vyangu kabisa. Mimi nilivyomuona tu hivi nikawa nimevurugwa kabisa. Kwa nifanyie mpango Rahma. Lakini si nikwambia yule pale mke wa mtu jamani. Nakumbuka kila kitu ndio aliniambia mke wa mtu, lakini usijali. Sio shida yani. Wewe unaona mimi siwezi kufelisha yani. Itakuwa private tu yani. Hapana kwa kweli. Yule pale mke wa mtu unajua yani ili swala mimi hata sioni likije. Ligumu kwanza. Ni Rahma nakujua kabisa ni. Yaani tushafanya dili kibao yani, unajua kunifelisha. Unataka kunifelisha kwenye ile nisimpate yule mtoto. Yule mtoto vitu vyangu kabisa, baby face ana shape fulani hivi. Mtoto white. Nifanye mpango Rahma. Hapana kwa kweli mimi siwezi kufanya hivyo maana yule pale mke wa mtu isitoshe jirani yangu. Afu kwanza mume wake kija kijua kwamba labda mimi au watu pale mtaani wakijua mimi ndo nimesababisha. Unajua nitawekwa kwenye mazingira gani? Kwa mimi siwezi bana kufanya hivyo. Hapana. Na kufanyaga mipango mingi lakini sio kwa ile demu. Sasa utahusika vipi kwenye hili? So kama mahusiano nitakuwa nao mimi na yeye, wewe utahusika vipi kwenye hili? Hapana kwa kweli. Mke wa mtu yule pale ujue. Yaani Rahma leo kuongea hivi kweli? Pale panaingilika sema unahofia tu yani. Hapa mjini watu wasije na wake zao. Wewe baba hapana. Mimi kwa kweli hapana. Hilo swala ni gumu kwangu mimi. Yaani unaweka katika mazingira hatarishi sana pale na majirani zangu. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo kwa kweli. Kuna shida yako nini? Mimi nitakuwa nakugia vitu fulani hivi, mitonyo fulani hivi kwa ajili ya vikoba vyako. Najua una madeni kama kaida yako vikoba kibao. Kwa hiyo usijali, nitakuwa nakupoza nifanye mpango nimpate yule mtoto. Sijui, siwezi kukupa jibu lolote kwa sasa hivi. Kwa naomba uniache tu nifikirie kwanza hilo swala. Mimi na mimi kile kitakuwa sawa Rahma. Mimi usitegemee chochote maana mimi yaani hapana kwa kweli. Lakini nitakupa mrejesho. Sawa, nategemea mrejesho mzuri basi. Haya, ngoja mimi niendelee na mshi zangu sio jote. Kwangu mimi natoka. Naenda kuhangaika. Ila si unakumbuka nilivyokuambia jana? Sawa mume wangu, ndayazingatia. Huyu dada kuwa naye makini sana. Sababu ana nyendo zake ambazo anazokwenda mimi sizielewi. Umeelewa? Kwa hiyo mazoea naomba asizidi sana. Mimi usinike chakula. Sababu nitarudi jioni sana. Bwana mume wangu, wewe jana kabisa ukaniambia kesho mke wangu nawahi kurudi, chakula cha mchana tutakula wote. Hapana, hatujamaliza ile kazi ambayo tulianza jana. Kwa hiyo takisha leo mpaka tumalize ndio nitarudi. Kwa hiyo baadaye. Sawa mume wangu, kazi njema. Usijali, kama nitaki kurudi, sawa, ila mimi usinike chakula. Kama nilivyokuambia kwa makini. Mapenzi ni yako, siri usito, maana vya ndani ukiweka hadharani ni hata. Mama Mijani tena wewe. Shaidoya mwenzio. Kila siku Mijani. Haya, hivi unakumbuka kipindi tumeenda pale juu kupeleka ile mchezo? Kule juu hivi? Ndio nakumbuka. Kuna nini kwani? Sasa unamkumbuka yule mkaka ambaye nilikutana naye nikawa naongea naye mimi? Nakumbuka. Sasa yule mkaka shoga yangu. Kasema anakusalimia mwenzako. Anisalimia mimi, ananijulia wapi? Kwani salamu ina ubaya gani nawe? Basi asante Mwaya. Kama ndio hivyo. Hamna bwana, akasema tu nikwambie kwamba anakusalimia. Alafu pia amekusifia. Kanisifia mimi? Ndio. Kakusifia, kasema wewe mzuri, mtoto rangi ya mtume, mashaallah. Asante Mwaya. Ndio hivyo. Kaumia hapa kama mjumbe shafikisha salamu. Siku hizi sikuoni hata ukitoka ukienda huko kazini. Kwa nini? Amna, sema ni kama sinaga mishi waga stoki. Sema nikiona mishi ndo waga natoka sana. Ndio maana nikishakuwa na mishi nina fursa kutoka, lakini nikiwa sina mishi nakuwa tu nyumbani kama hivi muda wote. Sasa najifungia ndani kakuku jamani. Amna, sio tena mjini mpaka simu ziite ndo utoke. Nimekuzoea asubuhi tukuta nikiamka na kukuta kumeshaamka umeondoka kufuli, yani saizi ni wewe na ndani na wewe jamani. Hamna. Nipo sema mara moja unajua kupumzika sio mbaya.
Basi hata ukipumzika unapika tunakata hapa nje kama hivi. Hiyo mijani yako kila siku imeshanichosha. Nawe sina kula mimi. Mtu hautaki hata kuombwa mboga, jamani ndio upike mijani kila siku. Ndio naipenda. Kama leo naipenda njoo uombe mimi nakupa. Pika mchuzi siku moja na wewe. Unenepe. Mbona wanapika mwangu wananiletea? Haya poa, mimi nipo zangu ndani mwangu. Nataka nikapumzike kidogo. Haya mwenyewe petani mwanzo kuchambua nipike leo Mungu ameniambia na wewe. Wewe. Hivyo unajitambua kweli wewe? Yaani umeacha chumba chako huko unakuja kuingia kwenye chumba cha mwanamke mwenzio. Hivyo umefundwa wewe. Yaani kwenye kitanda cha mwanamke mwenzako ambaye anaishi na mume wake, unaingia, una haya, unakaa kitandani. Hujafundwa? Wewe mbuzi, sinaongea nawe. Sitaki mazoea. Sitaki mazoea. Toka. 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 Mke wangu nini? Kitanda tunacholalia mimi na wewe hataki kukaa mjinga yote hapa. Masuala ujirani sio nini huko mbele ya safari. Umenielewa vizuri? Hichi kitanda haruhusiwi mtu yeyote kukaa kulalia zaidi yangu mimi na wewe. Inakuwaje unaingiza watu mundani? Kwa nini? Sitaki mtu yote aingie mundani. Iwe mwanzo na mwisho. Yaani usije ukarudia tena. Yaani unachukua watu unakusanya ndani unaweka ndani, wiki imekuwa kijiwe. Hapana. Hii imekuwa sema kupiga story. Samehe. Pumbavu. Mazoea yao yameanza lini kuchukua na kuwekana ndani? Kwa nini? Hamwezi kukaa nje huko? Sehemu zote hizo kwa nje. Nisamehe Mungu. Wewe. Usitaki kunitia hila. Sipendi. Sitaki. Leo mwisho. Nani ulimwona anafanya hivyo? Kwa nini unazoea watu wajinga hawa? Huyu hajaolewa. Sawa? Wewe umeolewa, una mume wako. Kitanda cha wewe na mume wako hatakiwi mtoto aingie. Kwa nini unakuwa hivyo? Unataka niongee nini labda ili uelewe? Niongee nini mimi? Sinaongea wewe. Sitaki nimuone mtu yote anaingia humu. Mapenzi ni yako, siri usito, maana vya ndani ukiweka hadharani. Siku mbili hizi nimekuwa sielewi sana hali ya mwili wangu. Kwa hiyo ikabidi niende hospitali kupima. Nimeenda kupima, nimegundua nina mimba eti. Hebu acha masiara ujue. Hivi nimesikia vizuri au masikio yangu yana matatizo? Hebu ninyoshe kidogo hapo hebu. Kweli nina mimba, sikutani. Una mimba yangu? Yaani nafurahi si hata ipoje yani. Ninafurahi mno kwa kweli. Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa napenda nivisikie katika masikio yangu ni swala hilo. Tena nafurahi mamangu. Na enjoy kabisa. Sio mama akisikia itakuwaje yani. Kwa sababu mama alikuwa anafurahi sana kusikia mwanae anapata mtoto. Na ndio zilikuwa ndoto zangu sana yani. Kiukweli nimefurahi sana. Kwa hiyo mimba utailea? Yaani ninachokwambia, nitailea, nitaihudumia na chochote utachokitaka wewe naambia, nipo tayari kuilea kwa kila kitu, iwe jua iwe mvua. Na tena sasa ukienda hospitali kwa mara ya kwanza nataka tuende wote, kwa mara ya pili nataka tuende wote, kwa sababu nataka niwe baba bora kwa mwanangu. Kwanza nasikia wanasema natakiwa ukienda hospitali uende mke na mme. Sasa mimi tunaenda wote wawili. Kila sehemu utakaoenda nataka tuende wote. Sasa hivi hapa kuna kitu nacho mimi. Naona sasa umeshaanza sasa. Wamama wenye mimba wana shida moja hivi. Wanapenda vitu vyenye ugwadu, vichachu, mara anataka ndimu, mara anataka chungwa, mara anataka chumvi. Wewe usije ukamharibu huyo mtoto.
kwa sababu nataka awe kibonge au handsome boy kama unavyoona baba yake, awe na beautiful kama mama yake. Najua kabisa akiwa kiume atafanana na mimi, akiwa kike na sitafanana na kwa sababu wanatakiwa kike afanane na baba. Si unanielewa? Kwanza mimi baba yake mzuri, handsome boy. Mo. Haya baki jetu. Sawa mama. Tutaniwa. Tutaniwa mimi. Odi. Wenyewe. Odi hapa. Karibu. Asante. Shikamoo. Marahaba, mambo? Poa, sijui kama nimemkuta hapa. Laima katoka. Naelekea hapa. Hata sijajua maana hajaniaga. Nimeagizwa la mchezo na Mama Juma. Kwa akifika naomba umwambie usisahau dadangu. Sawa mdogo wangu, akirudi mimi nitamwambia. Haya, poa, bye. Asante. Haya. Shoga sana, hizi nywele zimekuwa ngumu, inabidi tu uweke dawa. Nywele zimekakamaa hivi. Jamani, nitaweka sasa, usiniumize, inauma. Nywele ngumu kama nini? Jamani, na usiniseme. Eka dawa au unaona mimi siteseki. Usiniseme sana, nitaweka tu nikipata hela mwenzio. Jamani. Una hela na una mume, wewe unanifurahisha na ndoa yako. Na unapenda kuisemea ndoa yangu. Yaani ndoa yangu kidogo tu naingizia ndoa yangu. Jamani. Sio vizuri. Sasa kama naingiza sasa upendezi na umeolewa shoga yangu. Kweli? Ndapendeza tu. Siwazi. Mbona mwanzo tu hapa najiona mwanzo unapendeza hiyo. Odi. Tajiri. Bosi wangu. Vipi leo una vitu unachuma kipi hapa? Mimi tena bosi wangu. Sijai kupewa. Mtuone. Hivi vingine sasa kwa salamu. Hivi kwa salamu watu wa shule. Watu wa shule. Kiangalia sio kuna mambo mazuri hayaona kila fanana na hichi kilichopauka. Kila siku mambo yako yalikopauka. Mimi sina. Chukua kijole tu. Wewe mwandike. Kibuna. Kibuna. Jina gumu. Kibuna. Kuniki kimepauka. Wewe ni kimepauka, ni kijole kwanza kimelegea. Sikuja unatakiwa unapendeza mara moja na wewe. Mwanzo sina hela. Inabidi nimwombe mmangu hela ndo nichukue kitu. Sasa sijamwambia. Akinikuta nacho. Jamani, ina maana unashindwa kubana matumizi. Mara moja wewe unabana, ukipewa buku unabana jero. Yaani unabana mpaka unamaliza kulipa hiyo. Maana muhawatu mwenyewe hana shida. Unalipa taratibu. Hata leo ukisema huna, anakuvumilia mpaka kesho. So mtu usema labda atakukurupusha na madeni, hapana. Unalipa kidogo kwa sio shida. Na ukilipa anaandika kiasi ulicholipa na kiasi kilichobaki. Hasa hapo kuna shida gani? Unaniingiza kwenye matatizo, naogopa ya. Amna bwana, wewe chukua kijole hicho kizuri upendeze mtoto wa kike. Wewe nao utanizidishia mikopo. Hebu chukua. Utajezea madeni bure. Je, umeniangusha leo? Ongezea. Kwa mimi nakopa afu wewe ukopi. Jamani. Huyu hapa unaona, huyu hapa ananidai na alipotea. Nilikuwa simlipi kwa sababu alipotea. Ndio amerudi sasa, inabidi nimalizie deni lake. Kwa siwezi kuchukua kitu kingine ukubali tena endelee kulindikiza madeni. Kwa hiyo subiri kwanza mimi nimalize kulipa. Utaniona mimi. Na mimi nikiagizaga nachukua karibia mzigo mzima. Sawa. Kwa hiyo tajiri. Usijali tajiri. Tumejuana muda mrefu, tumekuwa kama ndugu sasa. Haya basi poa, mimi niwaacheni basi. Poa, utanikuta mimi. Kwenye haya maisha kuwa makini na
Sielewi. Kwa sababu hata ukisema kwamba unabana katika hela nayokuachia sio kweli. Shilingi 2000, siku nyingine labda nakuachia 4000. Unabana kitu gani? Nimekopa. Umefanyaje? Nimekopa. Alikwambia ukope nani? Nisamee mume wangu. Mimi nataka kujua aliyokuambia wewe ukope ni nani? Na kwa nini ukope? Kwa misingi ipi? Wewe unajua madhara ya kukopa? Yaani katika vitu ambavyo mimi sivipendi kabisa humu ndani ni masuala wewe kuanza kujihusisha na masuala ya kukopa kopa. Sio tabia nzuri. Nisamee mume wangu. Kibona, nisikilize. Ili jiji kwa nalo makini sana. Sawa? Ndio. Yaani maisha ya hapa Dar es Salaam kuwa nayo makini sana. Sio mazuri hata kidogo. Acha. Tamaa hizi ndogo ndogo acha. Wewe ukitaka kitu niambie, mume wangu nataka kitu fulani. Nina uwezo nacho, nitajitahidi, tutanunua. Sina uwezo nacho, nitakwambia mke wangu nivumilie. Nimekuelewa mume wangu. Sitaki ujiingize katika mikopo. Mapenzi ni yako, siri usito, maana vya ndani ukiweka hadharani ni hatari. Adui